endomi sio complicated. Unapika, unapika, unapika dakika tatu tu. Don't get confused. Ni le grand president. Siku moja baba nitakupikia indomie ya kifahari. Kuishi poa mama na pesa za muziki. Siku moja baba nitakununulia gari la kifahari. La kifahari. Deshe baba na pesa. So we are here guys at Ruaka na tuko kwa lift tumefika. Dugu mchungaji. Mchungaji mwenzangu. Tumefika hapa. Karibu. Tuko na Indomie. Eh, tukupatia 3 months supply. Ukingoje competition. Waluya si watanichukia. Wapi bibi? Unapika peke yako au unapika na bibi? Bibi yuko. Yeye ndiye alinisaidia ku prepare. Akuja tusalimia huyu hapa. Hi. Amekuletea bidhaa. Amekuletea magwanda ya kazi. Magwanda. Magwanda ni nini? Magwanda inakuwaga. What is magwanda by the way? Ni, magwanda ni paraphernalia. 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 So what are you preparing for us? And I prepare indomie, chicken flavor, nai boil, alafu nai fry. What do you call your meal? What are you calling your meal? Inaitwa nini? Oh, tonight indomie avocado. Hey. I'm a presidential indomie. Sio mingi. Tukatengeneza kitunguu tulikuwa tumekata before ingie. Hii inaitwa coriander dania. Ni dania tu. Mafuta because nilikwambia tuta boil alafu tutakaranga. Tuta boil nini? Tuta boil indomie. Yes. For 3 minutes. Okay. Yeah, just 3 normal. Minutes. Yeah, as normal and then we'll. This one is presidential indomie. In presidential indomie. Yes. Alafu hii tuli boil. Tukatoa ile ngozi ya juu. Yes. Inaweza cause nini? Esophagus blockage. So what is happening here? So we will put the kitunguu here, the onions to be cooking as we boil. Nice. Yeah. Twende kazi. So umeweka kitunguu yetu. Tumeweka kitunguu. Inafaa kuchemka mpaka wapi? Ikuwe golden brown. Golden brown. Golden brown. Golden brown. I know you have said this before, but people don't believe that you are a banker. Ukawacha. Ukawacha hiyo kazi. Ukawacha hiyo kazi. Ukiwa hapo kwa banka bado ulikuwa unaimba? So it overwhelms. So Linga la Yesu ilitoka kama niko kwa banka. Na so clients walikuwa wanaingia. Linga la Yesu. We can start boiling. No, it's okay. Kuna hiyo period ya ukiachanga jo mtu msota. Yeah, you are prepared for that. When you left the bank, then come to music. I was prepared, or I thought I am prepared. So the first 3 months, mtu anakuanga prepared. Uko na rent, uko na kila kitu. Nakaende. My friend, yo fika mahali, uta regret. Anaanza kukuchapa. Anaanza kukupiga sasa vizuri. Kama sort of flani. Alafu unajua budgeting. Alafu sayo mama anasemaje. Mama alikuwa msupportive sana, John, kwa ame. By then you are dating. No, we had just gotten married. Immediately hivi na unaanza kumariska, unatoka kwa mchuzi atuende studio. Imagine. Na haka, wewe ulikubali? Nilikubali because he was not happy doing what he was doing. Oh, he was not happy, but you are the source of happiness. Well, he was happy when he comes home in the evening, but during the day he wasn't enjoying what he was doing. Yeah, fry kwe sa mwadu zenye zimfiki. Nakuget. Nani get sasa. Lafu unajua, hiyo kitu nimekwambia, unafili gits time. It is not what you're doing, exactly. This is not as in, wacha nitoke sasa, it is really overwhelming. Unafili, kuna kitu ingine uko inje na kuita. Oh, nice. Karia tu inakwambia, njoo. Mimi sijui bibi yangu, ni mimi ni niliachanga. Wajana na kuwacha sigara. When you do you legalize, ulikuwa na expectation sema hii naenda, ama ulikuwa na sema okay, sawa, wacha tu, tukaende wenye kataenda. By the way, both.
unaona nikienda kwa producer Noel Waitara, nilimwambia let's create the best song in Kenya. Even those were my exact words. But umesema tu, but deep inside I believe ngoma ita inaweza kuwa big even ilikuwa. Brown, eh? Kanaendelea kukua golden brown. So after that golden brown ni mtu naeka. Unaongeza salt. Unaongeza salt kwa kitunguu. Kwa kitunguu. Ah, nice. Inasaidia anga sana. Natafuta jina tasiedele ku excavate. Salcavation of the onion. Yeah. So ukitaka onion zako zi salcavate fiti, ongezea hapo. Wewe kachumi mingi ya ukisema mingi. Hii si ya indomie. Ni ya indomie, but bumbum sauce tunaekanga kule. O kule. Ndiyo kuje as a packet. Nona ukienda kuitoa. Ikisha iva, eka bumbum sauce. Nice. Sasa ikuja isa ikama iku bumbum sauce. As you can see, our onion is now golden brown. So we are ready for what? Unaongeza hii? Garlic. Unaongeza garlic. Nice. Una mix, then unapunguza moto. Unapunguza moto. You can change the fire. You put this here so that it boils faster. Oh, this is the faster burner. Madam. Mimi ni wa ushago. We? Mikono zimekauka. Nice. Yeye ni salimia na mwambie acha kunkanyaga. Coriander? Unaweka coriander juu ya kitunguu? Eh. Yeah. Hii itakuwa ready before hata uweke. Hey, sawa. Indomie is the last thing you put. You add the nyanya. Eka nyanya yako, nyanya yako. Ipate dakika ngapi? Oh, hii 1 minute itakuwa ready. Ah, nice. Uzuri wa indomie it doesn't take long. 3 minutes, nice. Your dish is ready. 911. 911 So, but now you can say exclusively you've been depending on music. Music ndio inalipa bills na everything from then. Everything I do now, muziki. Nice. Yes. Oh, nice. Then you also a writer. I'm a writer. Nice. If you're not writing, you're singing. So nikuje sasa nikwambie niandike kama niandikie ngoma ya indo. Unakuja unaniandikia niimbe ama unaimba nasikia ama what is happening kama corporate companies of course watasema niandikie ngoma ya indomie tusiki mimi niimbe but sasa wasanii naoandikia hao wanaimba naandika Vanity by the Dion or Vanity size 8 pale size 8 pale Yesu masika ni shule yako nice fungua macho inaitwa fungua macho na nyingine mpya ina Situimbio mpya ndio Kambua kwanza hiyo mpya ni ya masmasika hiyo haja release siwezi waimbia situimbie naweza igeze alimba shule yako eh alimba shule yako ilikuwa primary ama ni high school basi alimba shule yako shule gani ama ni campus alinibia private school hii ndio mi hii ndio mi eh vitamin A na B. So what you do with Indomie? I love that cartoon for Indomie. I hope you'll come up with a song for us. I'll come up with it. What you do with Indomie? Is you pour out the excess water. No, you're now putting me into the music tune. Music tune. I saw you're doing something with the government. Yes, I'm doing something. PPMC. PPMC. It's called Tujenge. Tujenge. Tumeandika nyimbo za... Huduma namba? Siza huduma namba. Za building, hizi buildings zinakama. Oh, gani? Hizi. Budo shengizo kwa agenda 4. Mimi kama pizza na mbadi wengine. Tuko na serikali. Na mambo ambayo tunaleta hapa, lazima muyafuate. Unasikia karibu fulani, eh? Uko tayari kwa presidential Indomie? Eh, niko tayari kwa presidential. We have a surprise. Presidential Indomie, sasa unaiadu wapi? Unaiadu pale kwa? Very simple, we are still under 10 minutes, I think. Nona kila kitu imeiva, so niku mix tu. Nice. We are ready. Indomie naitaki manilo mingi. Our meal is ready. Very ready. It's called the... Yeah? The boom boom boom. Oh, the boom boom. Weka the boom boom. Boom boom boom. So hapa bado tujafungulio tujue ni nini hapa. Ini surprise. Ini surprise. Yeah. Waluya. Ini mushroom. Waluya, get ready. Kono mchemisha mihoko. Hiyo ni nini vitu sana metufitia hivyo white. This is called bumbu sauce na inakujanga na indomie. Inakuchanga. Na chili? Chili aje. Haupendi pilipili, kuna kapilipili hapo kando. Hatutaweka sababu ya watoto hii. Oh, wanakula hii pia. Wanakula hii. Ni kwa dhani ni yetu watoto wakapikiwa yao kando. This is everything. This is everything. Mwah.
and then add tomato. Tunaweza safi sasa. This is your plate, by the way, Terry. This is my plate. Yes. Then you add. The reason why I'm hosting in Omicha Uchale. Hebu nikumbushe your pickup line. Unatumia kwa udem. Hi. My name is Pitson. I'm going to be the president of Kenya. Do you mind being the first lady? Ivo. Na bado sasa ujui kana job. Na jina president na unataka kitu. Kama sasa. Yes, president alitumia. Yeah, anafanya hata hataki. Can we do Bible study sometime? Ladies and gentlemen, presenting yum, yum. The presidential Indomie. Ooh. It is ready. Terence, shika. This is so simple, so yummy. Wapendwa. Kuna wakati mwingine. Mbaba uhitajiki kufanya mengi. Kidogo, kizuri. Nani upikia mwingine hapa? Wow, this is so amazing. This is very simple. Under 15 minutes, we have done like 12. And you're ready. And it's ready. Wow. This is so sweet. So, Bwana President, hivi 3,000 utafanyia nini? Kitu ya kwanza ni kutoa posters. Tuzieke hapo karibu na State House. Ifikie Uhuru. We can... For real, that was poster to tag Uhuru, nice. That we can make him presidential Indomie. Presidential Indomie. Yo ingine, ipatie mama. Ndio amekuwa hapa ameni support. Poster. Guy. Always enda China wewe kula na zile vijiti. Mimi ni Mkenya. Mimi naenda China hapo ndio huko wa kula na. Thank you so guys. Thank you so much. Imba kala kama mboka Indomie. Indomie, Indomie. Hii ndio mi, hii ndio mi. Vitamin A na vitamin B. Ama tuweke remix ya Lingala Yesu. Weka nyingine Lingala Yesu. Indomie sio complicated. Unapika, unapika, unapika dakika 3 tu. Thank you so much, Buddha. Asante sana. Let me hug your wife. Thank you so much, sister. Nini. Mama hug for how long? Nini, you're the contestant. Pana, you're the first. I wish you all the best. Thank you, man. Hope to see you. Thank you. In the finals, wacha tuende tukai chini na wakurugenzi. Tuone. This is getting complicated. Each and every day, each house has their surprise. Eh, mabuda. Si badai. Kwa heri. Bye. See you in the next home. Unapika, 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 dakika 3 tu.